Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika mitai milaini ya maziwa na ni mitamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji unga wa ngano vikombe viwili, sukari vijiko viwili vya kula, iliki kijiko nusu kidogo, hamira paketi moja ambao ni sawa na kijiko kimoja chakula, maziwa vuguvugu robo tatu ya kikombe, na bata vijiko viwili vya kula ama unaweza kutumia Blueband. Katika bakuli lako lenye unga utaanza na kuweka iliki kijiko nusu kidogo, sukari vijiko viwili vya kula pamoja na hamira paketi moja ambao ni sawa na kijiko kimoja chakula, na utachanganya vitu vyote vikavu. Fuatilia na kuweka vijiko viwili vya Blueband ama unaweza kutumia bata, na utachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na mwisho kabisa utaweka maziwa vuguvugu, yani maziwa yasiyo moto sana. Unaweza kutumia maji ama tui la nazi. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako ushikane na upate donge. Ukishapata donge lako kama hili, utakanda donge lako la unga mpaka lilainike. Donge lako la unga likisha lainika kama hivi, kisha utaligawa mara mbili. Ukishagawa donge lako mara mbili, kisha utachukua donge moja baada ya lingine. Utasukuma donge lako kwa urefu kama unavyoona katika video. Unaweza kushepu mitai zako kwa shepu ya diamond ama shepu yoyote utakayopendelea. Kwa leo nitafanya mitai yangu kwa shepu ya kidole kama unavyoona. Ukishamaliza kusukuma na donge lako kuwa refu kama hili, kwa kutumia kidole utakata mitai yako kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Na tumemaliza kushepu mitai yetu, na utayafunika kiasi cha dakika 10 ama 15 ili mitai yetu ya umuke kabla ya kuyachoma katika mafuta. Na baada ya dakika 10 ama 15 mitai yetu yameshaumuka. Alafu utaweka mafuta katika karai na wacha mafuta yapate moto. Yakishapata moto utaweka mitai yako na utayachoma kwa moto mdogo mdogo mpaka yaive na kupata rangi nzuri ya golden brown. Utakoroga mitai yako kila masaa ili yapate kuiva upande zote na kupata rangi nzuri ya golden brown. Mitai yako yakishapata rangi nzuri kama hii ya golden brown, basi mitai yako yako tayari na utatoa katika mafuta uweke katika sahani. Katika sufuria ndogo ya kiasi utaweka sukari kikombe kimoja pamoja na maji kikombe nusu, na utaweka na iliki kidogo sana, na utakoroga kiasi na utawacha sukari yako ipikike mpaka inate.
Baada ya dakika 10 hivi, shira yako inatakikana iwe inanata kama hivi, na shira yetu iko tayari na utatoa katika moto. Na kisha utachukua sufuria yako ya kiasi na utaweka katika moto wa kiasi. Alafu utaweka mitai yako pamoja na shira na utapepeta mpaka mitai yako yakauke na shira. Hakikisha moto wako usiwe mkali sana ama shira itaungua chini, na utaendelea kupepeta mpaka mitai yako yakauke na shira. Sukari yako ikisha kauka na mitai kama hivi, basi mitai yako yako tayari na utamimina katika sahani. Na mitai yetu ya maziwa yamekolea sukari kama unavyoona katika video, na andaa katika sahani. Na mitai yetu milaini ya maziwa yako tayari kama unavyoona katika video. Yaani mitai haya ni mitamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa kikombe cha kahawa ama maziwa ama chai, na enjoy mitai yako ya maziwa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.